Takriban watoto 14,000 nchini huzaliwa na maradhi ya anemia selimundu kila mwaka. Ukosefu wa matibabu mwafaka na uchunguzi ukisababisha watoto wengi kuaga dunia wakiwa wachanga kutokana na maambukizi kama vile malaria. Mwandishi wetu Ben Kirui ana mengi zaidi, huku ulimwengu ukiadhimisha ugonjwa wa selimundu hii leo. Akiwa na umri wa miaka 21, Bon Sevikotieno anaonekana mchanga kwa umri wake. Tunapofika nyumbani kwao katika eneo la Gatwekera mtaani Kibra, anaonekana dhaifu kutokana na kukosa kula chakula kwa zaidi ya saa 24. Ugonjwa wa selimundu ambao alizaliwa nao ulimzidia siku ya Jumapili. Maisha yake anasema yamekuwa ya maumivu mara kwa mara. One thing niliambiwa sana ni kuvura parts of the body, like for instance hapa ilikuwa imevura sana, and pia nilikuwa nalia jo maumivu sana. So from that time mpaka saa hii imekuwa jakwa rahisi sana. Ugonjwa huu wa damu umeathiri maisha yake pakubwa, shuleni akitengwa na kubaguliwa na wanafunzi wenzake. I remember nikiwa shule, most of the times watu walikuwa wananiambia vile macho yangu sijui na kayelo, wengine wanasema ina kas juu avocado. Kasi yangu ilikuwa tu ni maumbi. Aya, nikaendelea tu namna hiyo, mtoto akawa sasa anaisha tu mwili pole pole. Mpaka mtoto akawa ameisha mwili kabisa, sasa amekonda. Hata hivyo, Sevik hajafa moyo, akijitosa katika kuhamasisha jamii kutokana na ugonjwa huo. So first John, anyone addressing these issues, because mimi na believe government plays its part. Like ukiona on TV sasa utaona there is a TB advert, ukiona on TV utaona there is an HIV advert. Maybe the government place will also do something to create awareness to the community by doing advert for sickle cell disease. Kiini cha ugonjwa huu wa damu unaoathiri seli nyekundu za damu ambazo hubeba oksijeni kuzunguka mwili hukua vibaya. Sura ya seli huharibika, kuwa ngumu na umbo kama mundu. The reason why it is referred to as sickle cell is because when the oxygen levels are low in the blood, then the cells assume a sickle shape. Mahada Alkase, mtoto mwenye umri wa miaka 3, ni mgonjwa wa aina nyingine ya damu ya aplastic anemia. Tofauti na anemia selimundu, anemia hii hutokea wakati seli za shina za uboho zinashindwa kutoa seli za kutosha za damu. Madaktari katika hospitali ya Nairobi West walifanikiwa kupandikiza uboho wiki iliyopita. Wanakula, rangi yake pia ilikuwa yenye haiko inaeleweka, alikuwa na weupe wenye simu wa kawaida na alikuwa anatoa damu kwa mdomo. Ilikuwa mtihani mkubwa sana kwa sababu ugonjwa haujawahi tibiwa hapa kwetu Kenya. Lakini kwa sababu bidii yao na Mwenyezi Mungu pia kukubali, mtoto leo ametoka hospitali juzi ikiwa hana shida yote. Alikuja kwetu akiwa hategemezi damu kamwe, na ni kwa sababu uroto ama bone marrow ilikuwa imekufa kabisa. Kwa sasa Mahada Alkase anaonekana buheri wa afya, akipelekwa kliniki mara kwa mara kwa uchunguzi wa uboho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.